Misemo, umeambiwa ni nini pale misemo? Kauli fupi zinazotumiwa kuwasilisha maana maalum. Kwa hivyo iwapo kuna baadhi ya sifa za misemo, misemo huficha maana, huwa na mpangilio maalum, na pia maneno yake huwa hayabadilishwi. Ukiangalia misemo mingi au pia misemo na nahau tukiweka kwa pamoja, inaipamba lugha, au misemo yote na nahau upamba lugha na uwasilisha ujumbe kwa njia fiche. Mfano, umepewa pale pata haueni ni kupata nafuu. Kupata haueni ni kupata nafuu baada ya kuugua. Kuchapa mguu ni kutembea. Jikaza kisabuni ni kujitahidi. Enda joshi ni kufanikiwa. Rudi mtoto ni adhibu mtoto au kutia adabu. Shika tama ni kuhuzunika. Kuvuruga mambo ni kuharibu. Kata kalima ni acha kusema kwa ghafla. Ni pale mtu anazungumza alafu kabla hujakamilisha anaanza kuzungumza. Tia chonjo ni kufitini, unamfitini mtu. Siku za mwambo ni siku za uhitaji, hasa pesa. Kama sasa hivi ni siku za mwambo. Akili zimemduru ni kuwa amerukwa na akili. Chukule tunasema kupotewa na akili. Na unajua domokaya ni mtu ambaye anapayuka. Chokoa maneno ni kutafuta undani wa mambo yasiyokuhusu. Na chokoa maneno, yani unatafuta undani wa mambo ambayo ya kuhusu. Enda mbango ni enda kando kando. Yani unajaribu kuepuka au kuambaa kitu. Kalia mtu kitako ni kumsengenya. Yani unasema mtu ule ubaya wake. Wekea mtu fundo ni kasirikia mtu moyoni. Pasua nchi nienda asa kwa kutembea upesi. Unaenda kwa kutembea upesi ni unapasua nchi. Unapaswa kuwa unatumia misemo hii na nahau katika nini? Insha. Tia utambi ni chochea. Unachochea. Weka nathari ni kuahidi kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu baada ya kufanikiwa kupata ulichokiomba. Kata kauli ni kutoa uamuzi au kuamua. Enda pembeni ni kwenda haja au ni unaenda kujisaidia. Unasema mwalimu tafadhali nipe ruhusa niende pembeni. Unaenda haja. Piga majungu ni fitini. Changa bia ni kushirikiana katika kufanya jambo. Unashirikiana katika kufanya jambo. Na piga kibirizi ni kutangaza au kupiga mbiu. Ulifanya zoezi? Fafanua maana ya misemo. Kutoa udhuru ni kuomba msamaha. Ni kuomba msamaha unatoa sababu ya kutoweza kuhudhuria kutimiza shughuli fulani. Kuonea wivu. Kuona uchungu. Kuonea wivu, unaona uchungu kwa sababu ya ufanisi wa mtu mwingine. Mtu amefanikiwa mwingine, unamuonea nini? Uchungu. Kutia makali ni kunoa. Yaani pale unafanya kifaa kiwe na nini? Na makali, kama vile kisu. Kupiga ramli ni kutabiri. Unatabiri, unatumia ile elimu ya nyota, unatabiri kitu fulani kitafanyika. Kupiga ramli. Kufanya inda ni uzuiliaji wa jambo au kitu kwa makusudi ili mwingine asifanikiwe. Yani unazuia jambo ili mtu mwingine asifanikiwe. Makusudi, naam. Haa, iko mbali kidogo. Kwa sababu unazuia mtu asifanikiwe na unajua unafanya hivyo. Salimu amri ni kufanya nini?
kukubali kushindwa. Kuja njamvi ikufunga kikao au maliza shughuli. Enda mbweu kuteuka agalau baada ya kula ukunywa kitu. Tanua kifua ni kuwa na majivuno. Kuwa na majivuno. Fire kun fire ni naliwe liwalo. Ulifanya swali la pili? Tumia misemo katika sentensi. Kwa hivyo, sentensi yako lazima kutia chumvi ionyeshe kuongeza mambo zaidi yasiyokuemo. Unaongeza mambo yasiyokuemo zaidi ili yavutie zaidi. Unaongeza yasiyokuemo. Kula kiapo ni kufanya nini? Kuapa. Ahadi ya kuweka jambo la siri. Pia kupiga mbizi ni kuogelea. Kutia nanga ni kusimama. Kusimama ukuhitimisha jambo, unamaliza jambo, unahitimisha, unafikia mwisho wa jambo. Kuona haya ni kuona nini? Aibu au kuogopa watu. Nitaangalia zile sentensi. Andika misemo mingine inayotumia vitenzi vifuatavyo. Kutaka shauri, kutaka msamaha, kutaka kutaka idhini, kutaka muhali. Kutaka shauri ni kuomba mawaidha. Kutaka msamaha ni kuomba kusamehewa. Kutaka idhini ni kuomba ruhusa. Kutaka muhali ni kukata jambo ambalo ni ngumu kutimiza. Kwenda. Kwenda mharam, kwenda mrama, tutaanza hapo nikirudi jioni.